Yes, non, bata le bouye ke je kari karangi. Sikwa di. Anya mwone kani. Mwene ndo kwenye kwa na kwa. Arbi zara vale kambu. Jadu. Ta, buda kwa kore du nisho. Ta, vera ni wana kujia. Sawa. Rolling. Yeah, yeah. Kama kazi. Ninajua venye na kuaga freestyle daily, naendele na session ya pili. Lakini kama kazi daily, baka nisemi introduction. Mamboma ndio muu ito ama time. Na bado muu rusha malangi. Na sidani kani mefanya crime. Kwa hivu kwa story watu ni enduzi wazee wa ndile na makusha vitu zao. Iya, mburu kwa pande yangu ya left, kushoto na pitisha. Kushoto ndio hii sasa. Kiaje wa ndio na nidai kolo. Iya, kushoto. Ni wajaka mna itakuaje ama vipi mnataka nianza kunata zile zenye mwezi elewa mnafo mkana zuu itakuwa jena wapi wanani inada mi boy si wada mi ni boy wa huku mta vonasi ombuja ke azopi yawe kama kazi daily azopi yawe unafanya kazi bila kusita. Yeah. Bila kusita. Hey. Najua nani hapa pia na flow. Mwenye mama sita wake ni Gashambi. Mna Jero Kongo ni X si siku hizi wangu. Nimetoka hiyo pande, lakini kami pande naona mbwingu inasalifiwa. Tulipatie moja tafadhali ni kipeti. Ndio jenge upe ya kupop panga hizi maubeti. Ndio ndio kwa mjini hii sasa. Kitu sisi kwa kurudi ile Instagram ali. Kazi ni za mia konstruwezi zinangali. Yawe ni wazi mkazi sindo siya ngali. Siya zili hama ngati wa mashanga na hafakati. Maonyao spati zako kwa wakati. Nidai say kwa mbunari ya tuko after to get cash. Na kronya game hash na. Slang farm. Na mboma kwa black plan. Yeah. Kazi is matic. Yes, yes, get the work done. Yeah. Najwa isi ni ila siyamu. Nijamio fizikalikana wa likimbui mbui ama vipi kwanja kwanza get the work done, get the work done mzee mingine jani yakore buda ina festivity ya Passover umekutikana na hii keki ya dando utatofautisha kaliba style up my taste like them 30 kaliba hati ndo wamepiti ya mitambuliki napitishia mpaka boy wangu TikTok ya TikTok kama kazi kama kazi ya 8 to 16 bars niko fully loaded yani niko fully loaded kima god na pia kila usijaribu kutafuta maliozi pata usiashe moto na moto tu usiashe moto na kuna tukutafuta sote. Usimsikie shido yako na nifanya hata niende haja. Usijifanye una ujanja. Nituone tuna njaa ni kusaka na kutafuta. Yeah. Mpaka tuingie kwa mafuta hapa kuna vile tuta. Okay, amesema kuna vile tunakushtuka na tunaona vile unakaa mnika una dai kuban na kaa kitchen ina hit sana inabidi utoke na uran. Chakukan ka bank this ya. Yesi. Nisha kutoa off beat vile unakuko down tune unatoka off key panja sound system yani wala bleed yeah. Unajua kama pia inawezekana mpaka ucry blood yani kama mwana John Rambo back to back. Okay darkness unajua kama ni kwa sketu MC charismatic yani kama kazi ipo karisa ile kwa live aka ni kuona kakaona na yeah ipo karisa ingekuwa imeta wacha tutoka pia tele miwili yeah anasema glad the kingdom come wacha kingdom kigo kigo no tangongo acha kikolo wewe sikiza ndio kwa maana taki yeah ndio kwa maana mimi sijai hukumiwa ama sijai fanywa hukumu yani kwa koti kazi hapa nikutafuta noti usikuje hapa kaa una noti fanya kazi sangongo endelea kazi usikuje kaa una noti na joto wengi wa noti nilikuwa nitwanga hivyo kibi chikaa mjaiti mkajwa sangongo ndo mgori ana doa hata yati sisi sungware tafadhali usingile ya kesho
Abu demote manga hizi maneno. Yeah. Ama boy, naweza fanya ama pants ato meno. Nika nimeflona yawe na jigsaw. Yeah. Tunajuanga ama boy tunaweza acha bila jino. Yeah. Kwa kushina na huu boy na kulirika limento. Yeah. Usinana kushina na huu boy, sela. Mwanga nimevuta mavela. Ndio, niweza kutapa hizi ma acapella. Na hama sela wangu wako down. Sijui mbona leo ataku freestyle juu. Leo anajua kinga mekamu, lakini mekambila crown. Leo nimevalebo. John Haven ndio mwanga anafanya ngamamu. Yeah. Just go for the sneak preview. Yeah. Hapa only view kwa mbulu. Yeah. Hapa kwa Red Street. Yeah. KBC. Ever since crew moto yani bonfire yani not forgetting us of yawe kama kazi mnajua sisi tunafanya ga daily inakubwa inapiga hapa na pija ndora wherever bangu and even as we do daily tatrisha mambaru yeah baru we uja mama sema mambaru ama vipi mzee chunga mashavu unajua ngani bafuta afu ama vipi basi na kwa chosafi ama vipi mzee akanda si chafi. Itakuwaje, mimi sijai vifaa. Mimi nimejidesha mistari inshallah. Jefa ashaingia meda. Akanipatia hizi vitu. Uliza yule dema alikuwa anaitwa meda. Hey, hey, ema. Hey. Ama vipi hizi mistari zinatemwa? Hey. Hivi ama vipi? Yeye kwenye kandarasi. Itabidi mimi kuitisha. Ama tatupedlo fare aendele nacho. Akijikututisha. Kututisha. Angusha basi mistari. Wakilisha. Washoizi ni drugs. Natumia ngori kishina za akasha. Akasha. Zunajomuso meanga barua ikio ndani ya bahasha. Bahasha. Tumbeje mkuo meanga 18. Mbote jaribu kishina na 18. Mbebanya mblima na kagreen. Yeah. Ama, ndesema mimi na represent house of yawe. Kwa hivyo kora tatuna na sisi tafadhali energy. Juu hapo kujaribu za mawe. Nina mzee Ogola. Nina huu bolanka Christopher. Na umbura. Sama, God konya. Okay. Amesema ikam kwa steam. Uleza nika big team. Ama vipi wazi wala nikawa kwa dream. Tuna janga sini wale tukuenda nga classes. Tuna dunkia glasses. Tuna open pages. Na bado mambo inasoma. Skills bomba kama unavyoona macho yametoka lakini siko bomba mzee ya si unajonga wazi wameshindwa kubonga wengine wamekunywa 10-10 wakapotezanga focus na drop bars mzee ya mpaka na daimaji ni aji mzee kulia angavako hao mangati inaonekana wasiangi charismatic kwenye meda na watetea vimanti nimekaminatic. Rest in peace ndani ya bizi ni sadfa. Hii ni just kwa masoda wote wa vizazo.
masola sasa koma tena mavishasa mimi na hii dress sikia chrome tunaji Yeah. Ukishino na mistari unachoraani ama vipi mzee ama unarudikiwa karai ka gari imetoka tawa ji dandora shawa ama vipi mzee ndio hawa wazii ndio wanakandamiza mistari ndani masaimo ndio kwa ndio pia wasanii wengi tunaangamiza tukiendelea kama TOK kiasi na wanaume wewe usijaribu muone mimi ni mnyonge tunaweza hapa kugonga venye tuko na kina Ogola nikizidi kutunga na wazee wa kina Christopher nikiwa ni huyu boy si number 1 rapper shikanga huyu boy shavu akisema anaweza ni chapa na mimi na technology shinda ya Japan, Japan. Kwa hiyo kichwa ndio maana mafala mwanga na wachapa still the teacher utadhani ni culture lakini hivi ndio mwanga anafanya nikiwa anga mashada Victor Pretoria na muona pale nje ya kibanda mwanga anapanga tu mapata kama hizi freestyle wala kuna mikinata si bado mwanga baba kwa na tukishinda na mimi kama na ma ancestor ndio wanatanishinda ni bado ma sister hakuna penye mnashinda na mimi kwa hii system ni wanga na watuma tafadhali go and repent na kavonyezi hataki kupatia mistari zako bado ziko repent maoni mababa lakini mimi ni anti baba anti baba unajua kwa nini nakwambia hivyo Jumini boy nimesukwa nywele ama vipi? Yeah. Wacha niwapatie vitu zinatoka kwa kichwa daily. Mm. Vitu meditation pale tukikalia mawe. Mm. Si ati tunakuwaga tumepoteza wakati, ni venye tunakuwaga tuko focus. Mm. Nani future venye nakuwaga? Mm. Oh, itakuwaje hivi na kwadhi wa nguvu kaa mboma, kuroll na wase wa nguvu kaa ugola. Ah, mboma ndo niaje Jeff amduka ndio tunawapatia. Ah, ndio maharifu. Mm. Ushambiwa ama vipi? Ama vipi? Kama vipi wa Shusnata Dioxone Selvi. Maestu pili mwanga limbe chapa, lakini bado mwanga number one rapper. Kwa wase wanda kujua mine za waslap ka. Mabicha hao si wanga zinatapale kwa kigeni kiwa hanya. Ah. Hey. Ipindu hubo wanga na dunda kuda ana kwa an. Ah. An. Tunajua nani wanga sana. Nani wanga msania nafanya gangu wana hipo wakina labala. Hey. Ipindu mwanga na panga. Kwa wana wana zani shida. Mesna kaspada, haka ndo kaschanda. Tumeze. Hey, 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 hey,